hivi kama customer wewe kutengeneza unaongea na customer analeta wengine. Na kijua. Hamna kitu tumekumbana na customer tu. Kazi usichague kazi. Hey, faster bana, weka faster. Acha nikwambie. Yaani yeye ndio engineer, yeye ndiye anaitwa constructor yani. Eh, yani pesa zote za humo ndani ndiye anazishika. Tusaidiane, tuone tutasaidiana aja watu. Hizi siku zote tunazungumzia hii maneno na nyinyi mnaendelea kurudia kuleta kasheshe. Maneno ya kutupa mse kwa store. Ati ana maana. Anatoka sapu. Ati ana maana, si anafanya wewe unaitwa mama. Kwani nani hukuna? Anachana na hiyo kwanza kwa. Wewe mwanamke yako hivyo. Hata mume wake anasema. Wewe mtubu dhambi zenu. Mtubu dhambi zenu. Afusamee makosa yako. Wewe hata akili huna, muangalie. Wewe kwanza ndo una akili. Eh, mwanamke. Unaenda kabisa. Usiwahi rudi hapa. Muone, unaniharibia mtoto. Go.